rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, viongozi wenzangu, watu wetu wa hapa Rumuruti, hamjambo. Hamjambo tena. God is good. And all the time. Asante, nisalimieni kwa hewa watu ya Rumuruti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mheshimiwa Rais, kama kuna mtu amefurahi leo ni mimi. Kwa sababu umetutia heshima kama viongozi. Ulipokuwa unatafuta kura kwa wananchi hao wa Laikipia, ulinituma hapa nisikize viongozi ukitaka kujua wakikupatia nafasi ya uongozi ni nini wangetaka hasa uwafanyie katika mwaka na pili ukisha chukua ushukani. Na tukiwa pale Nyahururu, kiongozi wetu hao watu ya Laikipia wakaniambia ni kuarifu wamekubali kukuunga mkono kuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, na wataamuka mapema wakupigie kura ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, na wakaamuka mapema wakafanya hivyo. Simulifanya, lakini wakaniambia ni kuambie wako na matatizo mengi ya maji, ya barabara, ya kila kitu, lakini wakasema hata kabla hujaingilia barabara, kama hujaingilia maji na elimu, wangetaka kwanza ulegeze hali ya usalama katika kaunti ya Laikipia. Watu walikuwa na uwawa, mifugo yao naibiwa na wanafanyiwa madhambi. Na wakasema ukiwafanyia hiyo rais watakushukuru. Na within 1.5 years, Your Excellency, I'm happy to report the way the leaders have said here, because I was here 4 weeks ago, ya kwamba hali ya usalama imedumishwa na wananchi wanafanya mambo yao bila wasiwasi, na ile kidogo imebaki, rais najua utapata nafasi kutangaza yale hatua umechukua kama rais wetu ndio tufikishe ile 100%. Ya pili, mheshimiwa rais, walinituma na nikakuarifu ya kwamba wamezupuliwa na wanyama ya pori hasa ndovu ya kuvuna pahali haijapanda. Na mheshimiwa gavana wa Samburu, hao wanyama lazima tuwafungie. Ama wewe utafute lugha uongee na hawa kama unaelewana, wasiingie kwa mashamba ya hawa watu. Kwa sababu wa leo tuko hapa kutoa fidia ya wale watu wameuawa, wale wameharibiwa mashamba yao, na hatuwezi kubali wanyama waue watu. Hata kama wanatusaidia kwa utalii, hiyo utalii ni ya kusaidia sisi tukiwa uhai. Kwa hivyo watafunguliwa barabara kidogo tu ya kufika hapo Samburu, lakini wanyama wakae kwa msitu na sisi tukae kwa risafu. Tumekubaliana? Sisi tuheshimiane. Tuheshimiane. Wanyama tuwaheshimu, wakae kwa msitu. Na sisi wananchi tukae kwa mashamba. Tukivuna, tukipanda mahindi yetu, tukivuna tukule, ingine tuuze. Hawa ndovu kama lazima wakule mahindi, wapande huko ndani ya msitu waendelee naye. Na kwa hivyo hii imekuwa ni shida kubwa. Na kwa hivyo mheshimiwa rais, sisi kama wale tunakusaidia kwa kazi na tukiwa wadogo wako, tunajivunia uongozi wako ya kusema na kutenda. Yale maneno mengi ambayo uliambia Wakenya utafanya imeanza kuonekana. Na ni vile tu rais aliingia pale kulikuwa na shida mingi. Madeni yalikuta mlolongo mzima na shida mingi. Mwaka moja rais ametatua, sasa mambo imerudi laini. Unga ndio huo umeteremka. Dola ndio hiyo, mafuta ndio hiyo. Mambo imeanza kuingia laini. Ndio sasa amekuja hapa na pesa ya kupatia nyinyi, amekuja kuweka ua. Sasa mambo ya Kenya imeanza kurudi laini, na yale maneno yote rais aliyahidi, mimi nataka kumhakikishia nikiwa mti yake ya mkono, tukiketi naye pale anapanga, na itakuja kuwa mambo ambayo itafanyika. Ya mwisho nikimalizia, rais huyu wetu ametuagiza tupigane na madawa ya kulevya na pombe. Na tumepigana. Sijui hapa Rumuruti imeisha ama bado. Eh? Bado, nilipata fununu ndio nimeuliza hiyo swali. Nikiwa tu hapa, unajua mimi ni mtu ya umuhimu. Sivi nachukua mko wa kidogo kidogo. Pombe tumepigana naye hapa Laikipia, lakini hapa Rumuruti
wana regional commissioner, your DCC, your OSPD, your OCSs in Rumuruti are failing us and they are not doing what they are supposed to do. And I want to say, bosi yangu wakiwa hapa, President William Ruto, hatuwezi kubali. Hatuwezi, kwa sababu rais wa nchi ametoa amri ya kwamba hatuwezi kubali watoto wetu wauliwe na pombe. So nikiwa tu hapa, nikauliza, nikaambiwa hapa Rumuruti, pombe naendelea, mabaya inaendelea, iko DCC, iko OPD, sasa tawana nyinyi kumaliza hapa. Tutaenda nyinyi nyumba, tutaenda nyumba hapa na hapa. Tutaenda nyumba hapa. Most of us are doing a good job. Even the county security team has done a very good job for the source security team. The regional team has done a good job, but a few of us here and there are letting us down to excellence. Now, that was bad. But you don't have a mission, that's done by him.